had to come up with stories. Niende niseme, naenda tu na face principal na mwambia. Nilipata hakuna watu, wame travel, wameenda ngambo. Simu zao zingiso, nimeona nikuje tu shule. Na sayo unujua mekaribia time ya exam. Nifanya exam, alafu, nirudi home, nitapata kama wamerudi wakuja alipe school fees. That is form one. Nilingangana mpaka tu, at last ikaisha kama sijalipa another coin. Ndiyo principal sasa, my principal Mrs. Washira, which I'm very grateful because of her, alinitafutia sponsor. Uyo sponsor nae, alikuwa supposed kuwa analipa yote, lakini akawa analipa 7,000 per year. I think hiyo 7,000 was made for each term. From there, sasa so kuna ile inabaki, sina otherwise. Nikirudishwa home, narudi pale tu uka. So, mi nikirudishwa sasa nikaona, the only way nidyo ni avoid hizi zote kufika mwisho, nikuwa nangotwa wakienda job, na sneak, naenda nafua, nakatia watu mboga, because apartment tuko tunaishi, ilikuwa ya Masongo, somewhere hapa tu, State House Road. Ilikuwa ya Masongo, so na unawafulia, ukifulia mtu ama umkatie mboga na kupea mwingine tao mbili, na kupea tao tano, ukimfulia, hizo ndo nilikuwa na naziweka. Kifika tu wakati narudi shule, nasema nilipata nyumbani mafadhia hakukua, lakini hii 5,000 yo mamia alikuwa na akaniambia nirudi fadhia kirudi, utanipea. Nishai chukua mpaka jamaa fulani alikuwa hapo. Nikaenda, nikamwambia we sema ni neighbor, nimeonanga huyu msichana nyumbani, sasa nimeona nimlete, niwaambie wazazi wake wali travel. In fact, hata wako wanajuzi wazazi wangu, they knew those people to be. Kasema, nita make sure kabisa wakati atarudi, utakuja kulipa. Na hivyo ndivyo nilimaliza form 2. And that time, ndo sasa fadhi, I lost my father. Nikiwa form 2. I was working hard, nikisema at least baba yangu avai kiatu. My dad means iko yona baba yangu akivaa kiatu. Jia ile shida tulikuwa nayo kwetu. So ndo huyu amepass. Alafu still, nikiwa home. Nieto alikuwa anajua kuna mtoto, naitwa mimi. Because, tinikwambia my mom, hajawahi nipenda hata mpaka saa hii. Na hata hajawahi sema kama nilisoma. Haoni kama nilisoma. Na nishaipata jirani akiniambia, mama yako alisema unafanya umalaya Nairobi. It was not a good thing. But now nimelose my father, mwenye alikuwa ananipenda. Hapo ndo niliona mwisho wa dunia. With the same person akakuja, akanichukua. Nijua tu ni father amepass because he was sick. Akanipeleka home. Tukaenda tukazika father. May his soul rest in peace. Chikamzika. Ah, nimerudi Nairobi with the same person. Hata kama kupata ile siti ya kwanza. Ananichukua tu, anaonyesha watu wenye ananilipia school fees na kwa hii nilipia. Nimekaa kwake like a month. Ya pili naelekea kuisha na hajaitaka kunipeleka shule. Akaniambia utakujiwa. Nilingoja mpaka 6, narudi umpigia simu, ni mteja. Sasa uzuri I had my uncle alikuwa Parklands. Nikampigia akaniambia wacha nikuje nikuchukue. Mimi hata siwezi kumbuka aliniambia niende wapi juu hiyo wakati I was not familiar with Nairobi.